Now, karibu sasa kwenye training yetu nyingine, lecture nyingine ya From the Soul to the Goal. Na lecture hii nimeidedicate maalum kwa ajili ya kukuonyesha tafiti mbalimbali mbali, ama studies mbalimbali za kisayansi ambazo zimethibitisha kwamba forgiveness is a big deal, kwamba forgiveness inaweza kuleta matokeo makubwa kwenye afya ya binadamu. Na nitashia na wewe studies mbalimbali ambazo zimeandikwa Kiingereza kama unavyofahamu, lakini nitajaribu kuziweka katika lugha ambayo inaweza kueleweka, kukuonyesha tu kwamba forgiveness ni eneo ambalo limefanyiwa tafiti sana na kumethibitika kuwa na matokeo makubwa sana ya kisayansi. Kwa mfano, huyu mwanasayansi Whitliet ambaye ni kutoka kwenye college ya Hope College, yeye alifanya utafiti kwa kuwauliza wale watu na kukaa na watu na kuwaambia, aliwataka watu wafikirie, they should think about somebody who hurt them, yani kuwamfikiria mtu ambaye aliwaumiza, ambaye aliwakasirisha, ambaye aliwanyanyasa. Na wakati akifanya hivyo, alikuwa na monitor blood pressure, heart rate na vitu vingine, na akagundua kwamba blood pressure ya watu wote kila walipokuwa wakifikiria maumivu ilipanda, blood pressure ikapanda, heart rate ikaongezeka, lakini pia walisweti zaidi, nielewa. Lakini pia akawafundisha namna ya kuforgive, na walipokuwa katika namna ya wakiwa katika session ya kuforgive, ilionekana kabisa zile dalili za kifizikali kama muscles tension na nini zikashuka. Lakini pia kadiri walivyokuwa wakiendelea, ilionyesha kwamba stress ilianza kurudi to normal. Hii ni moja ya study ambayo inaonyesha kwamba forgiveness can be a big deal. Lakini pia kuna huyu daktari Everett, yeye mwenyewe kwenye maabara yake alitaka kudetermine, alitaka kuangalia namna gani uwezo wa partner wanaweza kusamehe wale partners wao. Na alikuwa anaangalia hasa, alikuwa anapima kemikali inayoitwa cortisol. Cortisol ni homoni ambayo huwa mtu anapokuwa na stresi, ni ile ambayo inatolewa na mwili haraka kwa ajili ya kurespondi kwenye stress. Na baada ya stress kuisha ile, na hii kazi yake ni ku kugeuza, unajua unapokuwa na stress unatumia energy nyingi, ikiwemo pia kugeuza mafuta kuwa energy. Ndio maana ukiwa na stress unakonda, mafuta yanayeyushwa. Kwa hiyo hii kazi yake, ukipata stress, hii homoni inatoka kwa ajili ya kukusanya nguvu nyingi kutoka kwenye mwili, katika vile vibubu vya mwili ambavyo mafuta ni sehemu mojawapo, na inaiconvert kuwa energy. Na stress ikiisha, yale mafuta yanakuwa deposited tena kwenye yanakuwa deposited tena kwenye maeneo kama kwenye nani, viuno na vitu vingine. Kwa hiyo alijaribu kuangalia kupima hii homoni na akaona, kwa hiyo akaona kabisa kwamba wale watu ambao walikuwa kwenye mahusiano ambayo yako dhaifu walidhihirisha kuwa na hii cortisol nyingi sana, na wale watu ambao na cortisol ambayo hii kwa ile cortisol ambayo tunaita kama ni stress hormone ilipanda sana kwa wale watu ambao walikuwa wameanza kufikiria, wale ambao walikuwa kwenye stress level kubwa. Lakini pia watu ambao walikuwa happy kwenye relationship zao, ambao pia walionekana kuwa na stress level ndogo. Lakini wale ambao waliattempt kufanya forgiveness, ilionekana stress level yao inashushwa chini kabisa. Hii ni moja ya study, lakini study nyingine ilifanywa na huu mwanasaikolojia kutoka Luther College huko Marekani, Loa, Bwana Lauren. Yeye alifanya tafiti kwa Wamarekani karibia 1500 akiwauliza, akijaribu kuangalia ni kwa kiwango gani huwa wanafanya forgiveness, na pia akiangalia forgiveness inahusiana nini na afya, yani uhusiano kati ya kuforgive pamoja na afya yao. Na alithibitisha kwamba hii imekuwa published, alithibitisha kwamba wale watu ambao katika umri mkubwa na ule umri wa kati wana uwezo mkubwa sana wa kusamehe wenzao
kuliko vijana wadogo. Na kadri walivyokuwa wakisamehe, walijifeel kuwa forgiven zaidi na Mungu. Na watu ambao wana miaka zaidi ya 45 ya umri, ambao walionekana kuwa na uwezo wa kuforgive, sawa, walionyesha pia dalili nzuri kiafya. Nervousness, ile mambo ya stress na sadness yalikuwa kwao ni kitu adimu. Hii pia ni moja ya study. Lakini study nyingine pia ni ya huyu bwana Tosant, ilikuwa published 2016. Huyu aliyakuwa anaangalia uhusiano kati ya stress na mambo ya forgiveness. Na akaona matokeo yake ilionyesha kwamba watu ambao, kitu ambacho kilitarajiwa, kwamba watu ambao wana level kubwa ya stress za muda mrefu walikuwa na afya dhaifu ya kiakili. Lakini katika watu hawa aliowafuatilia, kuna ka subset fulani, kuna kiwango fulani cha watu ambao hawa walikuwa wanaonyesha forgiveness, walikuwa na practice forgiveness. Ilionekana kabisa kwamba pamoja na kwamba wamepata life stress nyingi, lakini hakukuwa na uwezo, hakukuwa na dalili yoyote ya mental health. Na ikaonesha kabisa kwamba power of forgiveness inaweza kabisa kukata hii link kati ya stress na afya ya akili. Na ni kitu ambacho hawakutarajia. Walitarajia of course forgiveness inaweza ikapunguza, lakini hawakutarajia kwamba ingeweza ku zero out kabisa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja ya study za kushangaza kuhusiana na forgiveness. Lakini pia huyu mkuu wa kitengo kwenye hospitali ya Hopkins, John Hopkins, moja ya hospitali kubwa Marekani, yeye alisema kabisa, alionyesha kabisa kwamba watu ambao wanakuwa na disappointment za muda mrefu wanapata a lot of issues kwenye mambo ya blood pressure, immune response, heart rate zao, na wako kwenye riski kubwa ya kupata magonjwa ya diabetes na magonjwa mengine. Lakini ukifanya forgiveness inakufanya uwe calm na kukupelekea kuwa katika wakati mzuri zaidi. Moja ya madaktari waliofanya tafiti nyingi sana kuhusiana na mambo ya forgiveness ni Dr. Enright. Na hizi ni moja ya studies. Nimechukua studies chache kama 6 hivi, lakini zinaweza kututosha, lakini zipo study nyingi sana. Kuna watu waliopata matukio makubwa, waliosurvive matukio makubwa, sawa. Walione baada ya kuwapa mazoezi ya kufanya forgiveness, ilionekana kabisa hawa watu waliofanya forgiveness exercises emotionally waliweza kurecover na kuwa healthy kuliko katika kipindi kifupi kuliko wale ambao walikuwa hawajafanya hiyo forgiveness exercises, ambao wali develop nani anxiety, depression na vitu vingine. Kwa hiyo pia, lakini pia alifanya experiment kwa watu substance dependent, ni wale watu wanaotumia madawa ya kulevya na nini. Alipowafanyia hii therapy ya forgiveness, ilionekana kwamba hawa watu waliofanya forgiveness kihisia walionekana kuwa na afya zaidi kuliko grupu lingine ambao halikufanya. Umeona? Na hata mahitaji yao ya haya madawa yalipungua sana kwa kufanya tu, kwa kusamehe na kuachilia vile vitu mbalimbali. Lakini pia alifanya forgiveness exercise kwa watu wenye matatizo ya moyo, cardiac patients. Na ikaonekana kabisa watu waliofanya mazoezi haya forgiveness emotionally walikuwa healthy, na kwa sababu mambo ya cardiac disease yanahusisha zile contractions za arteries na nini. Kwa hiyo baada ya kufanya forgiveness kwa muda mrefu, ilionyesha arteries zao zinafanya kazi vizuri, na hata ile riski ya kupata sudden death ilipungua kutokana na kupractice forgiveness. Pia zipo study nyingine kwa wale kina walifanya study kwa kina mama waliokuwa abused, waliofanywa matendo ya kuumiza. Baada ya kufanyia forgiveness therapy, ilionyesha kabisa kwamba yani iliwapunguzia sana depression na ile anxiety. Anxiety ni hofu na dalili zingine za matatizo ya kisaikolojia. Iliongeza pia kujiamini na kujitambua. Lakini pia alifanya forgiveness therapy kwa wagonjwa wa kansa, na baada ya therapy ya wiki 4, forgiveness ilionyesha improvement kubwa sana kwenye psychological health. Walikuwa na
hasira kidogo, hope, ile hopefulness toward the future ikaongezeka kuliko kundi lingine. Lakini pia kuna wale post abortion men, hawa ni kuna wanaume ambao wapenzi wao ama wake zao walifanya abortion bila ruhusa yao, huwa wanapataga sana stress na ili, na hii na shinikizo la mawazo. Kwa walipowafanyia hizi forgiveness, kwamba samehe samehe samehe, ilionekana imepunguzia ile hofu, imewapunguzia hasira na yale masikitiko au kule kujuta. Kwa hiyo hizi ni study chache ambazo nimeamua ni kuwekee, ambazo zinaonyesha kabisa kwamba forgiveness ina benefits kubwa sana kwenye afya yetu, kama ambavyo tumeongea katika lectures zilizopita. Kwa hiyo nafikiri kuanzia kesho na kuendelea kwenye lectures zinazokuja, tutaanza kuona sasa forgiveness ina sehemu gani katika spiritual part. Tumeona kwenye physical part forgiveness ina ni kwa nini uforgive. Tunaendelea kuongeza sababu za why should you forgive. Tulisema moja ya mbinu za muhimu sana zitakazokusaidia kusamehe sio nisameheje, ila kwa nini nisamehe. Na hii lecture inakuongezea sababu za kwa nini usamehe. Thank you so much and may God bless you.